الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فيا هماة الإسلام وخراس العقيدة يقول رب العزة والجلال إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها الآية عباد الله بعد أن أشكر الله سبحانه وتعالى na kuzitaka sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwani katika hilo kuna mafanikio makubwa juu ya mgongo wa ardhi na kesho akhera ahbab al-mustafa sallu ala rasulillah Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala Baada ya kumuumba mwanadamu Kuna mambo ambayo amejalia Yakawa ni lazima kila mtu aweze kuyafanya Kwa maana ya kuyaendea Na mengine ikawa ni lazima kila mtu Aweze kugoma kuyaendea Na kujiepusha nayo Na mengine yakawa ni sunna. Kwa maana Muislamu akiendea ndivyo anazidi kupamba Uislamu wake na ndivyo anavyozidi kupanda daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khutba niliyotoa mwisho juu ya mimbari hii al-mubaraka nilizungumzia ndoa. Sababu zinazopelekea ndoa nyingi kuvunjika lakini muda haukutosha hatukuzungumzia namna gani ya kuliepuka hilo lakini katika Ijumaa ya leo hii sina maana ya kumalizia ile mada kutokana na ulimwengu ulikofikia wanadamu tulikofikia Nina haja ama tuna haja ya kuyajua haya ninayokwenda kuyasema. Katika aya ambayo nimeisoma anifan Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kwa hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ya'murukum amekuamrisheni ninyi wanadamu
an tuaddu al-amanati ila ahliha, muweze kurejesha amana kwa wahusika. Mada yetu ya leo, simamia amana tano. Neno tunalitoa katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, amana. Kuna ikhtilafu za wanawachuoni katika aya hii. Wapo wanaosema neno amana limekuja hapa khitabu inawarejea wote viongozi wa dini na viongozi wa dola, kwa maana warejeshe amana kwa wale ambao wako chini ya amri zao. Na wengine wakasema la, khitabu inarejea kwa Rasul alayhi salatu wa salam katika tukio la funguo ya Kaaba. Hatuna haja kulizungumzia leo, hatupo katika sira. Simamia amana tano. Ikiwa wewe unajiona una akili timamu, hii ni amri kwako wewe kutoka kwa Mola wako. Amana. Amana ya kwanza, amanatul kalami, amana ya maneno. Ibadallah, fitna zimeenea, magomvi yameenea kwa sababu ya watu kutohifadhi maneno. Ndugu yako amekuamini, amekueleza maneno, siri fulani, lakini wewe umekosa amana na ukaenda kuyazungumza maneno hayo sehemu nyingine. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakati anaeleza alama za mtu munafiki, alisema wa idha tumina khana, anapoaminiwa anafanya khiana. Ndugu yako amekuamini kwa kueleza mitihani inayomsibu, matatizo aliyokuwa nayo, umekosa uaminifu wa maneno, ukaenda kutangaza yale aliyokueleza. Kwa hakika umekosa amana na unaingia katika moja ya alama ya watu wanafiki. Ibadallah, al-Imam Saleh al-Fawzan hafidhahullah ta'ala alayhi, wakati anaeleza hatari ya ulimi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ameumba ulimi na akaufundisha na akaupa maneno yote, wewe kama wewe ni jukumu lako kuhifadhi, na katika hilo unakwenda kuhifadhi maneno ya yule aliyokuambia. Kwa sababu mtu hazungumzi kwa macho, mtu hazungumzi kwa masikio, anazungumza kwa mdomo, kwa maana ya ulimi ndio unatoa maneno hayo. Kukosekana kwa watu kutohifadhi amana hii kumepelekea nchi mbalimbali zinagombana, kumepelekea familia hazielewani, kumepelekea viongozi wanashindwa kukaa sehemu moja, Waislamu kukaa sehemu moja na kuyazungumza yale yanayowahusu wao kama wao. Amana tulkalami, amana ya maneno. Amana hii kukosekana ndani ya majumba. Leo hii mke na mume hawaelewani kwa sababu ya amana hii imewekwa mbali. Watu wameshindwa kudumu nayo, watu wameshindwa kuishikilia na kuhakikisha wanaishi wakiwa wanaitizama hii amana. Ibadallah, amana ya pili, amanatul mali, amana ya pesa. Mali, ndugu zangu katika imani, kwa hakika tuna mtihani mkubwa. Wapo watu leo hii tunawafahamu, ni bora umwachie chakula lakini si kumwachia pesa. Fitna zimeenea katika hili, na Rasul alayhi salatu wasalam anatueleza kila umma ulikuwa na fitna yake, na fitna ya umma huu ni mali na wanawake. Na kwa wale ambao wamewahi kuhudhuria katika hutuba ambazo ninazitoa hapa, niliwahi kuzungumzia malengo ya mali, namna ambavyo sheria inakutizama wewe katika mali yako, mpaka Allah tabaraka wa taala anasema yauma la yanfa'u maluhu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mali hizo, namna ambavyo tunazulumiana, namna ambavyo tunaishi, amana hii imekosekana.
Lakini kumbuka ndugu yangu katika imani, kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala kusema siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye atakutana na Allah tabaraka wa ta'ala hali ya kuwa na moyo safi. Huu moyo safi unahusika katika kutunza amana. Ikiwa mali yako umeipata kwa njia ya kudhulumu, watu walikuamini wakukabidhi mali, lakini wewe ukavunja uaminifu huo, wewe huwezi kuwa na moyo safi siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizameni dhulma zilivyoenea, tizameni watu wanavyozidi kuenea, matapeli wanazidi kuenea. Wallahi kuna watu wanafatari sana katika kuwapa mali, usisubutu hata kumkabidhi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sadiqul amin alikuwa ni mkweli na mwaminifu, alikuwa akipewa mali za watu na kidhihifadhi kisawasawa. Hakuna siku mtu amekwenda kuomba mali yake, aliomba Rasul alaihi salatu wasalam amshikie kisha akakusha imepungua ama imewekwa sehemu sio. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa hizi mbili, ukweli na uaminifu. Amana ya tatu, amanatul mahabba. Turudini ndani ya nyumba. Amanatul mahabba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sisi, unapompenda ndugu yako mueleze kuwa unampenda, na kupendana huko na mapenzi hayo yawe lillahi azza wa jalla, yawe ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Muda gani amana tu mahaba inakosekana? Tunaanza ndani ya nyumba, baina ya mke na mume. Namna gani mnaishi? Kuna watu hapa wanapendwa na wake zao, lakini wao hawana habari kabisa, bali ni mahodari wa kutoka nje ya nyumba kwa maana ya kuzini. Al-Imam al-Bubarri anasema al-mahabbatu amrun yas'abu ta'rifuhu. La, al-Imam Ibn Qayyim, al-mahabbatu amrun yas'abu ta'rifuhu li'annahu yanbathiqu ma'a an-nafsi. Mapenzi, neno mapenzi ni jambo ambalo gumu sana kupatikana taarifu yake. Kwa sababu gani? Yanapoanza kutoka kwa mmoja wenu, huwa yanatoka pamoja na nafsi yake, yanaondoka pamoja na nafsi. Ndiyo utaona mwanamke anamdhuru mume wake, anamuumiza mume wake, kwa sababu alidhihirisha mapenzi yametoka na nafsi yake. Lakini wewe hiyo amana umeshindwa kuirejesha vizuri, umeshindwa kuitunza, ukadhihirisha ubaya. Kadhalika hivyo hivyo mwanamume kadhihirisha mapenzi kwa mkewe, lakini mke yuko mbali kabisa, hana mpango na jambo hili. Allah, Allah ya ibadallah, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, amma ba'd. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili. Bado tunaendelea katika kuzitambua hizi amana tano ambazo kila mtu mwenye akili timamu aweze kuziishi na ahakikishe anazisimamia kisawasawa. Amana ya nne, amana tulihimi, amana ya elimu. Nina haja ya kuzungumza na kuyaelekeza maneno haya kwa kila ambaye anajihusisha na kufundisha watoto wa watu. Haya maneno, amana tulihimi, amana ya elimu. Ndugu zangu ni katika imani, kwa hakika jambo hili la elimu ni riziki inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقل ربي زدني علما وارزقني فهما. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua hii, bali mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala walijikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ujinga,
lakini ibada Allah, wewe kama wewe unaifundisha vijana wa watu, utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani uliwafundisha hawa, kitu gani uliwapa hawa. Ni jambo lisilowezekana na ni muhali. Mtoto umekaa naye miaka mitatu, hana anachokijua katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wakamezeshwa misimamo tu, hana elimu. Lile jambo analizungumza hana uwezo wa kulitetea kielimu kwa hoja zilizokuwa waziwazi. Ndio maana utaona vijana wanatoka marakis, wanapokuja katika misikiti ya watu ni ugomvi, hakuna kingine. Ni jambo ambalo haliwezekani. Umekabidhiwa msikiti, ndani ya mwezi mmoja umewagawa waumini makundi ndani ya msikiti, ni jambo ambalo haliwezekani. Amana tuna elimu, amana ya elimu. Umeaminiwa na wazazi, wewe una elimu, wewe unafahamu katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamekukabidhisha watoto wao, uwafundishe, uwape sheria, uwafundishe malezi, lakini wewe ukawa mbali na hilo, uko bize na mambo yako. Fundisha lillah, tafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika kile ambacho unakwenda kukifundisha. Hapa ndipo utakuwa umetekeleza kisawasawa amana ya elimu na utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Amana ya mwisho ni amana ya kuwafanyia wema wazazi wawili, kwa maana ya birrul walidain. Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mal'un man 'aqa walidayhi, amelaniwa yule mwenye kuwauzi wazazi wawili. Ibadallah, ndugu zanguni katika imani, kwa hakika kati yetu humu wako ambao tayari wamekishaondokewa na wazazi wao. Lakini uliza nafsi yako, namna gani uliishi na mzazi wako mpaka anaondoka juu ya mgongo wa ardhi? Ulimfanyia nini kilichomfurahisha akakuombea dua ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kitu gani ulichomfanyia ukawa umemkosea na ukamuomba radhi na ukamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha? Wapo kati yetu wallahi wanahitaji japo dakika mbili wapate kukaa na wazazi wao. Wewe una wazazi wawili, umewaacha wapi? Wanafanya nini? Na wewe unaishi vipi hapa? Uko mjini, baba yako mama yako yupo kijijini. Ibadallah, kwa hakika ni mambo yanasikitisha sana. Allah subhanahu wa ta'ala wakati anahusia watu wa muabudu yeye na wala simshirikisha na kitu chochote, wallahi aligusia wazazi wawili. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia wazazi wenu, mtaulizwa haya. Haiwezekani mama yako analala na njaa, wewe uko mjini, una nguvu, kijana shababi, una uwezo wa kubeba mizigo na kumsaidia, lakini ukawa mbali katika hilo. Faya subhanallah, kwa hakika ni mtihani. Tuna kila haja ya kutizama namna gani tunaishi na wazazi wetu. Amepata hasara, amepata hasara yule ambaye amewadiriki wazazi wake, ana akili timamu, kisha mpaka wamekufa na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uliishi nao vipi wewe mpaka sasa, ambao wewe una wazazi wawili uko nao, unaishi nao vipi? Namna gani unawatengeneza? Namna gani unahakikisha kuwafurahisha? Mama yako, baba yako, hali ngumu, afya imeisha, lakini wewe una nguvu na bado unafanya kazi, na pengine wewe ni mzembe namba moja, uko hapo hapo nyumbani unategemea baba yako mama yako ndio akulishe, na una uwezo wa kufanya kazi. Wallahi katika watu wenye kheri ni wale ambao wanatumia nguvu zao kufanya kazi, kutafuta kipato chao cha halali. Hawa ni watu wenye kheri sana juu ya mgongo wa ardhi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allahumma ighfir li man hadhara hadhihi al-jum'ah wa li walidayhi. Allahumma ighfir li man hadhara hadhihi al-jum'ah wa li walidayhi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.